Wewe ni nani? Na kwa nini unamvuta? Mimi ndo napaswa kukuuliza hilo swali. Wewe ni nani? Kwa nini umeamua kunisaliti? Niambie basi nisikupende. Sasa ona. Nimekupenda lakini naumia. Kwa nini umekuja hapa? Na umepajuaje? Sidhani kama ina ni jambo la msingi kwa sasa. Ni bora ukanieleza kwa nini umeamua kuniumiza. Hivyo unajua maumivu unayoyapitia mimi. Ni sawa na kumchuna mbuzi ngozi aliyokuwa ipo hapa. Sio kuniumiza tu. Umenizalilisha. Kutembea na rafiki yangu. Lakini na hebu jaribu kwa mwelewa basi. Hapa sio sehemu nzuri ya kuongelea. Hapana. Poa mrembo. Mzima. Mimi mzima. Unajua nilivyokuona nikajikuta naishiwa nguvu kabisa. Na hii unajua imetokana na nini? Nilikuwa nakufananisha. Hivi ni Beyonce kaja Tanzania ama? Hivi unavina na hesaba? Mimi ndo Beyonce, wengine wananiita Shakila Miuno. Unajua watu wa design kama nyinyi ninawaitaga vijoko ukuti. Mnakuaga wa moto sana hivi. Sema nini? Kama utojali au sio? Mimi nilikuwa natamani kutengeneza ukaribu na wewe. Tupate time hivi, tujuane zaidi. Kwa hiyo kama utojali, nikipata hata namba zako tu yani tuweze kuwasiliana mara moja moja. Namba ya nini sasa? Sasa hivi inabidi tumalizane hapa, kila mmoja apite kivyake. Mimi namba yako hata nikichukua sitakuja kuitafuta. Wewe cha kufanya tu twende huko tumalizane kila mmoja. Alafu wewe unaonekana mjanja eti. Kumalizana kivipi dadangu? Bado sijaelewa hapo. Ungenielewesha vizuri ili nipate kujua. Wewe ni unaonekana 45 lakini sijui akili umeziweka wapi. Kwa hapo chini kuna hiyo guest 15,000. Lakini kuangalia na mayebo nini 15,000 unaona. Lakini pale kuna hiyo guest 10,000. Sema ina kunguni. Lakini pale kuna guest ya mtu wangu. Show time 5,000. Safi kabisa, tunaweza tukaenda pale tukamaliza. Dada, hapana. Mimi sikuwa na maana hiyo. Naona uko speed sana. Yaani wewe ni mwendo kasi. Unajua mimi nilikuwa natamani tungepata ukaribu, tujuane. Tupate kutoka kidogo. Sasa leo tena tukutana tu njiani afu tumaliza. No, mimi sio hivyo. Hebu tulia, ambacho hujaweza hapo nini? Hebu nitazame. Sio umeshindwa nini? Twende. Siku nyingine. Sawa. Basi hata mimi nitatoa. Nilikufananisha tu mamangu, sio wewe. Zumuni langu alikuwa wewe. Niko mtu mwingine labda. Mimi nataka tu nikutunuku. Wewe twende bana, acha ushamba.
hapo nimeshindwa nini? Wewe mkaka vipi? Twende basi hata dakika 5 tu tunamaliza. Kila la heri. Mikono juu, mwendo wa mateka. Sikuwezi, wewe ni wa moto. Wewe ni wa moto mamangu. Wewe malaya. Umefuata nini ndani kwangu? Mbona haitoshi kurukishana huko nje? Mmeamua mletane mpaka ndani kwangu. Mnaniletea usharukani ndani kwangu? Kwamba nyinyi ndio mnapendana sana, si ndio? Naongea na wewe. Sasa basi. Naomba utoke ndani kwangu. Toka ndani kwangu. Nimesema naomba unyanyuke utoke ndani kwangu. Usirudi tena. Utaniambia ni nani? Umenisahau? Naongea na wewe kimadume. Mbona itoshe kufanya upumbavu wako nje? Umeamua ulete ndani au machokola zako, si ndio? Naongea na wewe. Kwani mwanaume una shida gani uliziki? Sasa, kwa kuwa umeanzisha, mimi namaliza. Umenielewa wewe? Baba, nimejia na matumizi. Mwake, napiga simu upokee, natuma meseji ujibu. Labda uko busy. Kuondolea usumbufu, leo nimeona niifuate. Mama, umefuata nini ndani kwangu? Nilikwambia nini kuhusu kuleta hizo kota zako ndani ya nyumba? Taratibu. Siongei na wagumba. Mama marehemu. Hujui hata chumba cha Reba. Hujui uchungu wa mtoto. Kwa sidhani kinachokiongea hapo nakielewa. Hebu kaa kwa kutulia. Sawa mama marehemu. Nakupenda. Baba, leo sijaja na mambo mengi. Sitaki kuongea sana. Hebu fanya hivyo basi unipewe. Wewe malawi, unasubutu vipi kunyanyua kidomo chako ndani ya nyumba yangu? Umenisahau, si ndio? Jamani, msinione nimekaa kimya. Mkafikiri mnaniweza sana. Regina, naomba urudi ulikotoka. Grace. Ingia chumbani.
Yaani unasemaje wewe? Wewe. Hebu kuja huko. Na bora nimekukuta hapa. Waganga matapeli kama nyinyi, mimi ndo huwa nadili na nyinyi. Hivyo unajikuta nani? Naongea na wewe, unajikuta nani? Lengo lako lilikuwa ni kunigombanisha, si ndio? Unanigombanisha mimi na mzazi mwenzangu. Eti yule mtoto sio wako. Una uhakika wewe? Niko nakusikiliza tu. Afu kwa nini waganga mnakuwa waongo? Huwa mwishui hoja. Jambo kiwa liwezi, ni vyema tu ukasema siwezi, kuliko kujifanya unajua sana, peleche kibao. Mimi nilikuwa nakuchola tu. Sasa kwa taarifa yako, yule mtoto mimi nimemlea tangu akiwa mimba mpaka nazaliwa na lea. Shule nimempeleka mimi. Sasa unasemaje kuwa mtoto sio wangu? Nikwambie kitu kimoja. Uongo wako umefeli. Utapeli wako kawafanyia hao, sio mimi. Kwangu umechina baba. Hiki chuma ni chuma cha leli. Huu mziki ni mziki mwingine. Mimi mwenyewe na mizimu kali kuliko hiyo mizimu yako. Shenzi mkubwa, tapeli wewe. Mizimu ya paka chongo haijawahi kukataa. Fahamu kuwa ile si damu yako, na naomba unielewe. Ila kwa kuwa wewe unataka kukeuka masharti, basi jua kabisa mizimu ya paka chongo haitakuacha na itakurejesha tena. Unasema mimi yule sio damu yangu, una uhakika wewe? Mimi ni damu yangu. Nimemlea tangu mdogo. Na nimegundua lengo lako wewe utaki mimi ninufaike na kafara yangu. Sasa basi nimempata fundi mwingine ambaye anayaweza mambo. Atakwenda atanifanyia kafara na nitafanikiwa na nitakuwa tajiri. Yaani wewe, ningejua kwamba wewe ni mnafiki kiasi hicho, nisingeukaribisha kwenye maisha yangu. Umeona haitoshi kumuita shemeji, ukaamua kumuita bebi, ukaamua utembee na bwana wangu, sio? Hebu ngoja nikuulize. Wewe unaona hapo mjinga nani? Mimi au wewe? Wewe ndio ulikuwa unatoka huko unaweza kunalisa bwanako kwamba ana hela. Ambaye hataki hizo hela nani? Alafu isitoshe. Shoga yangu, wewe una uwezo wa kupata mtoto. Mbona unataka kukubaliana na ukweli? Nipe mimi hiyo kazi. Tuishane kila mmoja apate kulingana na urefu wake wa kamba. Sasa wewe unaanza kunitukana kwamba sipi nimekuchukulia bwana. Uichi bwana. Mimi nataka hizo hela kama unavyostaka wewe. Upo hapo. Nisikilize kijana. Umekuwa ukicheza katika anga zangu na mimi nakuangalia tu. Unahisi kama nakuogopa, sio? Nisikilize mdogo wangu, nikwambie. Naomba nikusimulie hadithi ndogo. Kuna mtu alikuwa anaitwa Hassan. Alifumaniwa na mke wa mtu.
option ni mbili tu alizopewa kuchagua kati ya kubakwa aidha kuuawa. Tafadhali naomba wachane na mke wangu. Nisikilize baba, mimi kutokurespondi katika hili, usizani sina cha kufanya. Naweza nikafanya lolote lile. Kapuya, hakuna maumivu makali yanayouma kama kuchukuliwa mke wako. Pindi uko karibu na mke wangu, nadhani ulikuwa na furaha sana moyoni. Okay, Kapuya, nikwambie kitu kimoja. Kama unataka niwe mbali na mke wako, achana na mke wangu. Tutaonana wabaya. Inatosha. Kapuya, unapolifanya jambo kwa furaha, basi jua kwa wenzio lina maumivu. Nina moyo na sio jiwe wala chuma. Yale uliyoyafanya kwangu basi na wewe leo yamekurudia. Sasa basi, kama unataka mimi niachane na Sifa, hakikisha na wewe unaacha umalaya wako. Mimi nafikiri maamuzi yanayochukua yako sahihi sana. Kikubwa tu nakuomba unipe ushirikiano katika hili. Sio kwamba napenda, ila ili kuepusha vitu vingi inabidi iwe hivi. Nakuomba kitu kimoja, Grace. Mimi na wewe tusitishe mahusiano kuanzia sasa hivi. Wewe tunazungumza ni wewe au ni kutokana na maneno ambayo nimezungumza mume wangu pale? Yes. Mimi Kapuya hawezi kunizuia kitu chochote kile. Na wala maamuzi ninayofanya sio kwamba eti namwandafia Kapuya. No. But mimi naona mbele sana. Sitaki kesho yetu iwe mbaya, yenye misokosoko, vikwazo na matatizo. Sijui unaelewa. Ndio maana nafanya maamuzi kama haya. Sio kwamba napenda, ila jinsi nikitazama hii situation itakavyokuwa kubwa endapo nisipozingatia hii, ndio nanifanya mimi nikwambie hicho kitu. Hebu jaribu kuelewa. Mimi nadhani utanielewa baada ya maamuzi kufanywa kazi. Bana Sifa, mimi siwezi kuachana naye. Yaani kusema ukweli mimi siwezi kufanya hicho kitu unachokitaka wewe. Yule bwana mimi anifikishi popote. Yaani kitandani yupo kama gogo. Hivyo nadhani mimi chanzo cha kumchiti ni nini? Hawezi chochote. Sasa hivi unaniambia eti tuachane? Siwezi. Je. Mbona kaka kuna mtu anatupiga picha? Nini? Hebu subiri.
wewe ni nani? Na kwa nini unamvuta wewe? Mimi ndio napaswa kukuuliza hilo swali. Wewe ni nani? Na ni kwa nini umemshika mkono mzazi mwenzangu? Mzazi mwenzako? Mimi pia ni mzazi mwenzie. Basi haina haja ya kugombana. Upendo wangu umekuwa wa kugawanya na sio kuzidisha. Angalau ingekuwa hesabu za kujumlisha, huenda ningekokotoa, ila haya mafumbo kiukweli yananizidia. Maswali kwako mama, baba